Asante kwa time yako na kikaribisho kwenye Insta Story ya Finches TV kwa zile story ambazo zime trend kwenye platform mbalimbali za mitandao ya kijamii. Lakini leo miongoni mwa story ambayo pia imechukua nafasi kubwa zaidi ni kutoka Kenya 25 Flow, ambapo asubuhi pia waliweza kukutwa na msiba mzito wa aliyekuwa rais wa awamu ya pili kule Kenya, mstaafu Moi aliweza kufariki dunia. Kwa taarifa zilizo rasmi tulizipata asubuhi ya leo, lakini this time around jana kulitokea tukio majira ya saa 11 jioni hivi katika shule ya Kakamega Primary School, ambapo takriban wanafunzi 13 walipoteza maisha mara baada ya kuona kitu ambacho kinaishiwa ni mzimu katika darasani wakati wanapata mafunzo. Wakati huo mara baada ya kuona huo mzimu darasani, wakataka kutoka kwa haraka zaidi kwa ule uoga ambao walikuwa nao. Sasa wakati wanaminyana kutoka kwenye mlango, wengine walikuwa wanakanyagana kupita kwa sababu wengine walianguka chini, lakini wengine walifanikiwa kupita, na mwisho wa siku takriban wanafunzi 13 waliweza kufariki dunia. Governor wa jimbo la Kakamega anaitwa Oparanya tumemnukuu mara baada ya kusema wanafunzi hao 13 ambao takriban wanafunzi 39 ukiachana 13 ambao wamefariki dunia walikuwa wamepata majeraha ya hapa na pale katika mwili, na waliweza kukimbizwa hospitali, na hospitali ilikuwa inaitwa Nala Nursing House, ambayo waliweza kupelekwa huko kuweza kupatiwa huduma za kwanza na wengine kuweza kuhakikisha basi wanarudi katika hali yao ya kawaida. Mara kadhaa hii inatokeaga kwenye baadhi ya mashule, unasikia shule labda kuna kitu ambacho wanafunzi wanakiogopa and stuff like that. Japo tunaamini kwamba serikali nyingi haziamini kwenye masuala ya uchawi, lakini this time around imetokea kule Kenya na imechukua watu 10 na wanafunzi 13 ambao wamepoteza maisha yao. Natoa pia pole na tuombe pia wadogo zetu, kwa sababu ni watoto wadogo ambao walikuwa na ndoto za kuweza kufika mbali, lakini Mungu amewachukua roho zake. Kwa pamoja tuseme wametangulia wao na sisi tutafuata. Na trending story ambayo pia imechukua nafasi kubwa kwenye platform ya social media haswa Instagram, leo ilikuwa inatembea posti kubwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, kwa page ambazo ziko private za watu binafsi, lakini pia vile vile kwenye page za makampuni mbalimbali. Kwenye masuala mazima ya michezo ilikuwa inatembea page ya picha ya jamaa mmoja anaitwa Alex. Huyu jamaa bwana ni mkuu wa kampuni ya wakala wa wana michezo vijana kutoka Afrika inayojulikana kwa jina la Rainbow Sports. Inajikita zaidi katika kukuza na kuendeleza vipaji vya vijana wa Afrika. Sasa Alex amejikita katika program za kutoa elimu za soka kwa vijana zaidi. Mara kadhaa pia amekuwa akihesabu Tanzania, lakini kwa bara la Afrika kwa ujumla kama nyumbani kwake. Lakini pia sehemu nyingine ambayo amechukulia kama nyumbani kutokana na kuwa mwakilishi wa wachezaji wengi vijana hasa kwa Tanzania, lakini pia barani Ulaya kama wakala wao. Nimchukulia kama wakala wao na anajulikana zaidi huyu jamaa. Lakini sasa inawezekana wengi hawamfahamu, lakini Alex amefanikiwa pia kufanya kazi bega kwa bega na wakala anayetambulika na FIFA. Anaitwa Kambi Zubeir kutoka Kambia Sports, na ndio wakala pia anayesimamia wachezaji wengi ambao mwisho wa siku ni vipaji ambavyo anaviibua yeye mwenyewe. Sasa hii imekuja mara baada ya kuonekana na kuja Tanzania kuja kuangalia napo talent ama vipaji. Mwisho wa siku ni kuhakikisha tunawapata kina Mbwana Samata wengine ambao wataiwakilisha vizuri nchini Tanzania. Na miongoni mwa wachezaji ambao mpaka hivi sasa vipaji vya wachezaji hao pia wa Kitanzania ambao yeye alichangia kwa namna moja ama nyingine ni Ali Nganzi, Abdallah Shaibu na Odinti Samuel pamoja na Jackson Hamoud, Nasor Kamirero pamoja na Said Hamisi, na wengine wengi ambao wamefanya vizuri na zidi kufanya vizuri kwenye soka, ilhali japo kwa sasa hivi utambuzi wao hauwi mkubwa sana kwa sababu toka alivyotoka Tanzania kwa talanta ambazo walizionyesha
mpaka kufika zile sehemu ni muda mrefu zaidi. Kwa hiyo hata mwisho wa siku kwenye timu ambazo labda Simba na Yanga ama timu ambazo zinashiriki ligi kuu Tanzania bara hawakuweza kushiriki kwa sababu walitoka wadogo zaidi, tofauti na bwana Samata ambaye tulimuona anatoka hapa anaenda hapa amefika pale mpaka sasa hivi yuko pale alipofika. Chapter nyingine ya Insta story ni kuhusiana na msanii Ommy Dimpoz kutoka Tanzania. Msanii Ommy Dimpoz sasa hivi yuko Kenya 25 flow, na trending ambayo inasambaa sasa hivi ni clip video yake ambayo inaonyesha, sasa sijui kama ni nayo ni Kata Challenge, ni kwa sababu Kata Challenge, Kata ni nyimbo yake ambayo amemshirikisha Nandy na anafanya vizuri sasa hivi. Na leo tumeona miongoni mwa clip ambayo ina trend akiwa na Akote kwenye swimming pool, mwanadada huyu msanii kutoka kule Kenya. Wako kwenye swimming pool, lakini the way walivyo kwenye swimming, like kama wapo kwenye hali fulani hivi ya romantic zaidi, yani Akote akiwa anacheza na Ommy, lakini sasa zile style za kucheza bwana kama uko na umri wa chini ya miaka 18 hauruhusiwi kuangalia. Tumekusogezea hizo picha karibu hapo kuona kile ambacho tunakiongelea hivi sasa. So leo Swearing Sea tuone kwamba inawezekana ikawa ni ngoma ambayo labda Ommy Dimpoz anakuja nayo pamoja na Akote, ama pia inawezekana ikawa kuna kitu chochote, ama ni ule ushikaji wa karibu kwenda kula bata pamoja and stuff like that. Lakini hiyo mikao ambayo yuko na Ommy, na tunafahamu kwamba Akote ni mwanamuziki ambayo kwa Kenya kule anaheshimika zaidi, na mbali na kuheshimika ni mwanamuziki ambaye yupo kwenye ujana, lakini umri wake umeenda kidogo, jake imeenda mbali zaidi. Tukimfananisha chap chap kwa haraka haraka kibongo bongo, unaweza kaacha comment yako ukasema hapo tutamfananisha na nani kwa age ambayo yuko nayo Akote na level ya kimuziki ambayo yuko nayo yeye. Asante kwa time yako, kadri muda ambao tutakwenda tuendelea kuupdate zile stories zote ambazo zina trend kwenye platform ya IG, na sisi kazi yetu ni kuhakikisha tunakusogezea karibu. Thanks for your time, lakini pia vile vile big up sana kwa my brother anaitwa Peters 255.